CCMO. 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 Kwa majina naitwa Simon Pastori Malando. Mimi ni afisa tarafa katika tarafa ya Igagala, yani Kaliua. Leo ni siku adhimu kidogo ambayo nafikiri inatokea mara moja baada ya miaka mitano, siku ambako waheshimiwa madiwani wanaapa na kuanza kutekeleza majukumu yao kama madiwani rasmi katika maeneo yao ya kazi. Kubwa tu labda ambayo naweza nikasema kwamba mimi kama mshauri katika baraza la madiwani ninawapongeza kwanza madiwani wote waliopata nafasi hii, lakini na washauri waende kwa wananchi, hasa wajibu walionao mkubwa sio kuzunguka sehemu yoyote duniani, ni kushughulika na shida za wananchi wao. Wakati wa uchaguzi hawana budi hata kutoa rushwa. Rushwa yao sasa ni kuwajibika kikamilifu kwa wananchi wao, kwa kuwatekelezea wale yale yote waliowaahidi, lakini kwa kusimama imara katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwani ndio chama kilichopo madarakani na ndio ilani iliyopo madarakani. Kwa kikubwa tu mimi ninachowashauri waheshimiwa madiwani waendelee kusimama imara, waendelee kufahamu kwamba wao wana wajibu mkubwa wa kuwatumikia wananchi wao walio wengi nyuma yao. Wao wako wachache, lakini wengi nyuma ndio wapo wengi, ambako kumbukumbu zao bado zitaendelea kuishi kwa miaka mitano. Mimi kwa kikubwa sana nawatakia kila lilo jema katika majukumu yao haya yanayoendelea nayo, na Mungu akawabariki daima. CCM, CCM. Chama.